Nimesikia watu wengi wakisema mambo mingi, hata haya waziri alikuwa anasema hapa, eti ukichanjwa shida itatokea kwingine huku, eti beti litasimika, sijui nini. Actually, if waziri had not said it, I was going to ask him, lakini amesema, sitaki kumuuliza, hiyo ni siri yake. Amesema amechanjwa na amejaribu akapata betri, bado inafanya kazi. Kwa hivyo sasa, kama waziri mwenyewe amechanjwa na bado transformer inafanya kazi kabisa na anaendesha hiyo mambo, sasa wewe unasumbuka kitu gani? We chukua shindano, wacheni hii porojo hii ndogo ndogo ya huku akudanganyana huko jioni, eti kitu inaweza kufanya hivi. Hakuna kitu itakufanya.